The Estonians tunatumia common sense. Ushaiona angel hapa. Ushaiona mtu msi ameenda ati alidedi akaenda mbinguni alafu akakaa mkukusho vile kunaenda huko. Cheki. Ha? Prison umefungwa prison kwa akili. Hapo ndio umefungwa. Umeshuhiwa zile picha ziko kwa akili ndizo za ukweli. Hebu niambie, umeona God hapa chini? Mbona saints hapa chini? Mbona hakuna msi wa heaven amekaa hivi? Hata shetani unaambiwa tuko hapa, anasaidia watu gani? Hata God juu umeambiwa uko hapa, anasaidia watu gani? Ni balaa tu, manjaa, mavita. Alafu kuna wengine ambao wanado, wana stink rich. Mbona tuko hivyo? Mbona tumekubali kuenjoyika hivyo? Ati kuna wasee wako mbinguni wanatucheki. Lakini hakuna msee amekanyaga chini akasema unajua nini? History yote kwa cheni. History yote tumekuja kusema sisi wote wasee wote wa heaven wamekamaa hapa chini waseme unajua nini? Nyinyi watu wa nyinyi mabinadamu acheni hizi story. Acheni hizi mavita mingi. Lakini tunaona sisi wote tuko na body. Body ambayo imetoka kwa hii planet Earth imeundwa. Akili kwanza ni mtambo. Kama ujui ni mashini. Utajulia kwa destiny. www.destiny.co.za. Ukitaka kucheki ujue wewe ni nani. Hakuna msi hata mmoja amekoa ametoweka hapa hivi akakama kasema unajua nini? Hii story ni wache. Ni do tu kusakanya do profit tu. Tai kujua ni nini? Watu wanakufa njaa, watu wanaumia, watu wanauliwa, marepu, nini? Alafu unaimbiwa sana, unashuiwa tini mapenzi, nyimbo za mapenzi zimeshona, manyimbo za church zimeshona, lakini planet Earth haigeuki. Hakuna kitu mpya, ni vile vile. Kwa hivyo sisi tunakama hapa kama the Estonians, tunasema unajua nini? Kila mtu apewe do, akuwe milionea, bilionea, do zisambazwe. Kila kwa mtu, kila mtu. Ndio hii dunia watu waache ujinga. Waache story ya kusurvive. Waache kuinjuika. Angalia sasa, my election ndio hiyo. Umeshoiwa, umeahadiwa mpaka lini. Unaambiwa ati ukienda juu ati kuna asali na maziwa. Na maziwa ziko hapa. Tunatesa mpaka mang'ombe, tunatesa miti, tunatesa kila kitu. Tunaua wanyama juu ya do. Tunaua wanyama mwituni juu ya do, tunaua mandovu juu ya do, tunaua kila kitu juu ya do, tunakanyaga manyasi kwa park juu ya do. Mbona hizi dozi zipatiwe kila mtu? Alafu historia kusakanya do ati unaua kila mtu, hata unaua mtu juu ya do. Kara wangapi umewase juu ya do? Waizi wangapi umewase juu ya do? Mbona do zimekuwa ndio ati? Na tumekubali hii system ya do. Kwa hivyo ni wakati wa kuchange system ya do. Kwa hivyo ingie kwa politics. Ingia kwa politics. Ama uniandikie. Tunataka kuanza chama dunia mzima. Tuko wengi. Tuko wengi dunia mzima. Kwa sababu tunaona hapana ni unacceptable. Life tuna breathe pamoja hapa. Niko na mapafu na niko na tumbo. Na niko na roho na mifupa na damu na nyama. Ingine naona kwa akili nini ambayo ina damu na nyama. Zile story naona kwa akili au wasa naona kwa akili ama zile stories za before. Ndio zimenifanya ni kwa hivi fala. Stories za before, umefungwa kwa akili stories za before. Na mapicha, na stories za consumerism. Na kuwa modern, ati umesoma sana. Ati ya na wewe hujasoma sana, unaonekana kama wewe ni yani wewe si kitu. Lakini tuna breathe ile hewa. Tunahitaji food, tunahitaji hao. Kwa hivyo, ukiwa unataka kutujoin, www.destiny.co.za. Ama www.equalmoney.org. Tuchange world yetu. Sisi ni life. Sisi wote ni life. History ya ukabila pia ni story ya mind. Kwa sababu kama ungezaliwa kwa hiyo kabila, haungejua hiyo kabila. Kama sasa mi example ni nakupatia ni kwa US. Watu wangu wazungumzi ile lugha niko nazungumza. Wazungumzi Sheng, wazungumzi Kikuyu, wazungumzi Kiswahili, wanazungumza Kiamerika. Nitaambia, nitawaita nini sasa? Ni vile wako Amerika ni wamebonga Kiamerika. Kwa hivyo ningekuwa Kenya, wangebonga Kiswahili na Kiku. Kwa hivyo, life ni life. Life haijui. Life haijui njaa. Body haijui njaa.
haijui kabila, ugonjwa haijui kabila, njaa haijui kabila, mvua haijui kabila. Kila kitu ambacho ni life hakijui, kina support kila mtu equally, kina support kila mtu sawa. Mbona tumekataa kujisupport sisi wenyewe sawa? Kwa hivyo ni wakati mpya wa mtindo mpya wa pesa, equal money systems, dunia mzima. Ingia politics, simama na useme hapana, mauaji hapana, njaa hapana, umaskini hapana, madhara ishe, korogosho ishe, watu wapatiwe do. Tuko hapa tu kwa muda mfupi, unazaliwa, unatembea, unaenjoyika, alafu unaishia. Unaenjoyika ati lazima ukuwe successful, ati lazima nikuwe successful. Unaenjoyiwa malavu, malavu, umekosana na mademu wangapi, umekosana na mawaifu wangapi, unaambiwa life, life, I stand the test of time. Love na hate ni kitu kimoja. Unachukia alafu unapenda, unachukia alafu unapenda. Ndio maana kuna Mungu na the devil. Kila kitu positive na negative. Kwa hivyo tuna balance kila kitu. Tunataka kuchoma. Si kuchoma as in physically, lakini physical ndio real. Physical existence is what is real here. Physical existence, umbo, kile unaona hapa, mwezi ni ukweli, mwili wako ni ukweli. Kile unaona akilini si cha ukweli. Uwezi gusa, uwezi nusa. Kwa hivyo, www.equalmoney.org. Ingia politics. Tuchange hii dunia. Tuchange dunia tuna politics. Hakuna kitu ingine. Hata angalia constitution. Inakuja, inasimamia nani. Watu wanado. Wewe bado vile vile. Makampuni ziko. Kwa hivyo, unaweza niandikia kwa email. www.oneallhere@gmail.com. Again, www.oneallhere@gmail.com. Tubadilishe dunia yetu, tubadilishe Kenya yetu na dunia. Watu wapendane, si watu kuchukiana na kuwana. Kwa hivyo, tena, www.equalmoney.org. Asanteni.